wasijua tutamalisha huyu atutamalisha wapi na hawa familia ya hiyo Ronita. Sijui hawa watoto watasoma shule au wataenda kufanya contract wapi. Hii nakaa ni kilio kubwa. Tunaomba serikali itusaidie. Gaki serikali ya Kenya yote tusaidie kwa hii familia ya huyu kijana wetu gaki. Gaki tunaomba. Tunaomba matiani wote hata mahali popote mko msikie. Mtusaidie msichana, bambia ya msichana, watoto wamepaki mbali kabisa. Na, watoto wetu wako wenye mko sauti, mtusaidie watoto ya Roni. Dada ya alikuwa msichana ya nguvu, alikuwa msichana ya kuenda kutabutia familia yake, lakini bahati mbaya akakufa. Hii ni kilio kubwa kabisa, tumelia mpaka tumejoka na sina nguvu ya kuongea, na sina nguvu hata ya kusimama. Wacha niulize kidogo. Mungelipenda kusaidiwa kwa njia gani mami? Kwa sababu mko na mzigo, mmepaki na mzigo mkubwa. Mungelipenda kusaidiwa kiaje? Usaidizi upi mungelipenda kupata? Kwa hiyo mimi nimepaki na shida. Ningelionelea serikali inisaidie. Ingilie katikati. Inisaidie. Mimi nimebaki na watoto wenye hawana chochote. Wako hakuna chakula, hakuna kila kitu. Watoto hawatasoma. Yaani serikali inisaidie ili watoto wasome vile mama yake alikuwa angewasomesha. Iwasaidie wafae wakule wasome na hao pesa wakute kutenga Kenya. Wakute kutusaidia Kenya, kusaidia Kenya yetu. Kwa hivyo naomba tu serikali msiniwache chameni, msiwache familia ya Ronida, mumewaona ndio hawa. Na wao watoto hawasomi hata uniform hawana, hata viatu hawana. Wanaenda tu wakienda wakirudishwa wakikaa nje ndio hawa. Hasa kama huyu wako na miaka 4. Na hakuna vile mumewaona anakanyaga chini ni hivyo tu. Ndio akajitoa tu kama mwanaume, wacha tu hata mimi niende nisaidie watoto wangu tu Mungu alinipea. Na mimi niko na nguvu na niko na akili timamu. Nasikia watu wasichana wanaenda na wanarudi. Mama usisumbuke, mimi tutasaidiana na wewe ili hata mimi nyumba yangu ikuje kuwa sawa kama wengine. Watoto wangu wakuje kusaidia Kenya. Wakuje kuwa kama wengine. Naomba tu serikali mnisaidie kabisa. Nisaidie watoto, hata msinisaidie, hata sitaki pesa ya watoto. Watoto wapewe pesa yao. Nisinisaidie lakini saidie familia ya Ronida.